Habari, jina langu ni Pedro. Leo nina hadithi nzuri kumhusu msanii mmoja hodari sana. Watu wa Afrika Mashariki wamekuwa wakichonga vitu mbalimbali vya kisanaa kutoka kwa jiwe maalum linaloitwa soapstone. Jiwe hili lina rangi nyeupe na hutumika kuchonga sanamu za kila aina. Nchini Kenya, jamii ya Abagusi inajulikana kwa kuwa na wachongaji bora wakitumia jiwe hili la uchongaji. Wanajua jinsi ya kuchonga mawe ili wapate chochote wanachofikiria. Wakati mwingine, kazi hii huchukua miezi kadhaa. Elkana Ongesa ni mchongaji mmoja wa wachongaji hawa kutoka jamii ya Abagusi. Anajulikana duniani kote kwa uhodari wake katika sanaa hii ya uchongaji. Elkana Ongesa alikulia mahali paitwapo Tabaka huko Kisii. Alikulia katika mazingira yaliyojaa wasanii hodari wa kuchonga mawe. Baba yake, babu na wajomba wake wote walikuwa wakichonga sanamu maridadi sana. Alipokuwa na umri wa miaka 8, Elkana alikuwa tayari anafinyanga sanamu za wanyama akitumia udongo kama samaki, ng'ombe na ndege. Alishirikiana na wenzake kufinyanga sanamu za fahali walizotumia kuchezea. Wasanii wa umri mkubwa waliunda mabakuli na viko maridadi. Polepole, Elkana aliacha kutumia udongo akaanza kuchonga sanamu kwa kutumia mawe ya uchongaji. Babu yake ndiye aliyemhimiza kuacha kutumia udongo na badala yake akajifunza kutumia visu, panga na zana zote zenye ncha kali za seremala. Muda si muda, alianza kutengeneza sanaa alizokuwa akiona zikitengenezwa tangu akiwa mvulana mdogo. Elkana alipendezwa na rangi tofauti tofauti za mawe aliyokuwa akitumia. Aliridhika kuona sanaa yake ikikamilika. Alitumia majani ya mti kung'arisha sanamu ili ziwe tayari kuuzwa. Elkana alijawa na tabasamu kila wakati mtu aliponunua sanamu kutoka dukani mwake. Akiwa shuleni, alijifunza masomo ya kawaida lakini pia aliongeza uchongaji mawe katika kazi alizosomea. Bidii zake masomoni na jitihada zake katika uchongaji mawe vilimwezesha kujiunga na chuo kikuu cha Makerere kusomea sanaa ya uchoraji. Akiwa katika chuo kikuu cha Makerere, Elkana alitia bidii katika uchoraji na uchongaji. Alipenda kutengeneza vitu kwa mikono yake. Alitumia vitu vya kila aina kuchonga sanamu maridadi. Elkana alizidi kuwa bora katika sanaa yake. Usimamizi wa shule ya upili aliyokuwa amesomea ilimwomba arejee huko kufunza sanaa. Elkana alifundisha katika maeneo mengi tofauti kama vile kituo cha YMCA Shauri Moyo. Alifunza pia katika chuo cha walimu cha Kisii. Elkana alifurahia kuona watu aliowafunza wakitengeneza sanaa za kupendeza ajabu. Mnamo mwaka wa 1975, Elkana alishiriki katika tamasha la utamaduni la Kigorogoro. Aliona wasanii wengi waliokuwa wakifanya sanaa ya hali ya juu kutoka eneo la Nyanza. Changamoto kuu kwake ilikuwa jinsi ya kuwaleta wasanii wengi kutoka pande zote za dunia. Kila mahali alipofanya kazi ya uchongaji, alihakikisha amejenga uhusiano na mashirika, wasanii na watu wengine wengi. Ubora wa sanaa yake ulimpeleka katika nchi zaidi ya 20. Hatimaye, ndoto ya Elkana ilitimia. Mnamo mwaka wa 2011, alifanya kongamano la kwanza la African Stone Stock katika mji aliozaliwa wa Kisii. Watu kutoka kote duniani walikusanyika ili kuzungumzia mawe ya kuchonga, jambo alilolipenda sana. Ingawa sanaa yake iko katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, huko Kisii na Nairobi, na hata nje ya makao makuu ya UNESCO huko Paris, amefuata nyayo na mafunzo ya babu yake kuhusu kuwasaidia na kuwakuza wasanii wengine katika taaluma ya uchongaji mawe. Pakawa, pa.
ukwa pakawa.